Bettino hier ist noch am Norwegischen, noch hat schon ein bisschen was. Ruhe, du am Besuch an Säuabe. Du sei du mir sie muss. Ah, das ist gut. Ah, noch Kulle, wo mit Amberandi. Schon. Ah, Rojo, Jo, du mir sie muss, an die Lion ist am Gamba. Oh, wir sind nicht mehr, dann sind wir sie besser. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah habu.
Je ne sais pas si vous avez un chassis de surveillance et de surveillance de la banque de Japon. Garage, député Kawiabo, je suis un notable, un notable, un notable, un notable, Zijazi kau jiri zijiri huli. Uwamsiba mtiro. Kamisa, kamisa, kamisa. Uwamsiba, kwa nume msiba mungu ya nrema ndiso. Kwezi. Unge ya bo, mabjoka. Sisi karna uzi hampu mauniba. Mabjoka karimu. Shaka na umzi. Kwa nari kweze kwa msani. Kwa nari kweze kwa msani. Kwa nari kweze kwa msani. Mada ufuri. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kwezi. Le gouvernement Kamiri a dit na la hémera wa hérégira la dimani per partager au msibamu batima au kreza agiri koya kauzi juo ima eneza fanishiha nizo nizo mwenzao ebenge sina ukamle haku karjar mamsiba doto shukuria initiative ya lengo ujarjira nebanu repartage ezarivunda siwa dimani ezarivunda njwa maweni ebenge kwezi mazomana izo rombe yao amadina mnasambishi hao lokae jazinu zitijiri ne jazinu wakakazi zitijiri tena de kamyezi mbari jahidi ya wazijirisa wajuezu ware wakabanu mduto nchu fanja ubaole ya fanja wafanywaja ebenge le bafu la dimani lika mwengo ni mwema bafu ya amani zinzi kardo zishia kazi ishia bafu mwanda jina ebenge hele zina na hezo amane mgu ya nikao lelo ngani mtaho niwo msaada huu mnisaidie e yare ndazinu yare dwa jazinu zike msomo za hoa baki yako wema bafu mandwa jina uza benda mna hiyo sha nga mtaho msaada huu hanu kwezi bale bafu linu ya nti yoya amani sha haswa tenti ya limani sine na mna kihatu she amani yu haladara zinu zijazi jirijuzi ebenge nga mtaho msaada huu hanu hizo nini mati ya yazma ya urisaidia vanu. Sheika mnezi mgu hajelia uangu wafanaze nongozini. Kwezi delege. Waka wazifanya, wardi wazifanya hamangu ateza. Unandu ufanya dongo jazi ni wardi warenge mafoto wa sisi. Abo kwa jari teza si wadimani. Shabu waka uteze daula. Shamru ya faya jazi ni uye ubandaya. Shahu fanya tendo wa jashi ila wardi warenge mafoto wa sisi ukasi delafanya. Weke daula kwa jaona hizo hapo huo zero ebenge kwezi tuanza nkemleha ku baka mdunge mleha ku mbujwa hendi hambazi to za ukaza angwa sha hizo wafanya na waone sioka bala mteze daula hufanya itendwa jashi la mdudi mdenge mafoto msisoka sindera sindera zifanya hapo mdisa hili shari mtahani bahire mtahani kamunufanya zasa tena amtahu samahi kata mbazi don zero wa salamu alaikum. Je
لله باب اليسار سيدنا محمد باب الستار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار أعادنا من الكهف بني الأمور Wangalizi watukufu wa mene mdika warimwambia ni haundro ka idaula wako jihundra harimwa wa mjiwa maweni ya dimani haobe haumunu watanga wa hao huli hudomfo wa ansi komisari mwenye mwakumani bakri ka warimu mnyeze mungu mnyeze mungu ya mrehemu ya mlaze wema huli hafu harimwa ili jihadi huli hafu haukaya haruma hitwa haili baya liliube na maweni na sorale ya wangizi urimba mnyeze mungu ya ula kamil warengeza ngozinu watirenge jamahandizu watirenga osho wazirenge kwa unu mrolo hitwa wanduka hundu wafanya ngozinu wa hunde zepe ni kwa uliza bidi sha wanduwa timundu hewa njani nituwa bidi hauzungulia ya wangizi hata mpakanda yavu wa matafiq illa billahi wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.